kwa vile tunakuwa tunakibia huko kila wakati unapokuwa na uchaguzi. Hao wananchi wa hapo tulianza kuongea na wao mapema sana. Tumefanya mikutano kadha wa kadha kila sehemu ya Mount Elgon na ma-DCC na ma-chiefs wanaendelea kufanya, wamekuwa wanafanya mikutano na hata sasa sioni kukiwa na shida, isipokuwa tutaweka macho kabisa kwa sababu tunajua hiyo mara mingi imekuwa na shida. Tunataka kuhakikishia wananchi wa huko tuko na hata GSC wako huko, hata tuko na Kenya Army wako huko, wamekuwa huko kwa muda mrefu kuhakikisha kuna usalama, na kwa hivyo hakuna wasiwasi ambayo mtu anatakiwa awe na wakina. Ile kitu tingeomba pia wale ambao wananchi sehemu ambao tunaona kama kidogo ni hotspot, wananchi watupatie habari mapema kabisa ndio tuchughulikie yule mtu yote anaweza fikiria ya kwamba ako na nafasi ya kuharibu uchaguzi kwa ajili ya kuvunja sheria. Ushirikiano wa wananchi utatusaidia. Hata huko Mount Elgon mkiona kitu yoyote ambao sio ya kawaida, ipashwe kwa polisi, kwa DCC ama kwa chief ama kwa polisi yoyote ambao ako karibu. Lakini tutakuwa tunaangalia na tutakuwa na patrol kila pahali katika